Hello? Hapa ni kwa Safaricom? Hapa ni Safaricom. Naam, nikusaidia aje ndugu yangu? Asante. Nilikuwa na shida kidogo. Jana niliweka credit ya 50 bob. Tena nikaongeza ya 50, sasa ikakuwa ya 100. So kuingia na iliingia rahisi. Iliingia. Kwanza ilikuwa 105, kumaanisha 5 bob pia ilikuwa. Shida niliweka sasa hii tochi imekataa kuzima. Siko ofisini lakini niko tu hapa kwa library hapa chini tu, utakuja tu unipate huko, sawa? Oh, sawa. Hapo kwa library nakuja tu sasa hivi bwana, unisaidie bwana. Hiki kimenisumbua tangu jana usiku, hata bwana hata silali bwana. Sikulala vizuri. Amafanya aje? Tafuta msumari na nyundo. Alafu ama kwanza kisu ndio vizuri. Kisu iko na sharp edge huko mbele, si ndio? Alafu fences ukipata tu hapo, alafu naenda tu na kwarakwara tu hapo kwa tochi hapo nyuma. Alafu ukikwarakwara, alafu nadunga tu hivi, alafu kanazima tu, hata wewe utaona tu kakizima. Na ndoka kena. My brother, amare. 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 Let's go my brother. Yeah! Yeah! You be mumu. You think say they wise? You are a mumu man. Aye dori kodo kuyeni mo. Oh my God. Pull up, pull up.